Hello ladies and gentlemen, karibuni sana hapa Zero Masters. Mimi naitwa Matandiko aka Crazy but Unique, na kwa siku ya leo nakuletea tipu ndogo ya Excel inaitwa Flash Fill. Flash Fill ni nini? Flash Fill ni nini na kwa nini? Inatumika wapi na kwa nini? Na sababu gani zapelekea mpaka iwepo hiyo? Okay, tusipoteze muda sana. Flash Fill ni formula ndogo sana ambayo inakuwezesha wewe ku-extract data kutoka sehemu ambapo kuna data nyingi, ili ikurahisishie wewe kuzipanga unavyotaka wewe iwe. Kwa mfano, upo ofisini kwako, umeletewa hii data hizi taarifa hizi, hii information yote hii uitengeneze kwenye mpangilio huu hapa. First name, surname, age and town. Lakini sasa aliyeziandaa mwanzoni aliziandika tofauti. Aliziandika first name na surname na umri wake na sehemu anapotokea town zote kwenye seli moja. Lakini sasa wewe unaombwa uzitofautishe, yani uzitenganishe kutoka first name iwe kwenye seli moja, surname iwe kwenye seli moja, age vile vile and town vile vile. Sasa hii hapa kuna formula nyingi sana. Zipo formula nyingi sana, lakini kwa leo tutumie moja. Before tushatumia nyingine kabla hapo, nishawahi kuonyesha nyuma. Utaweza ukaklik pale juu utaona. Sasa Flash Fill ni simple sana kutumia, kwa sababu utakuja hapa kwenye first name alipoandika. Kwanza hizi data ni nyingi. Data ni zaidi ya 1000, sipo 1010. Sasa 1010 ukianza kuandika hapa kimoja kimoja, tunaanza mfano Joshua, nakuja labda Kasheija, nakuja labda Nyanjige, nakuja hivyo, nakuja hapa Casanova, tunakuja labda age ngapi, 25, tunaenda Kibaha. Hii hapa tunaweza kuandika kwa kutumia labda masaa kadhaa ili tuimalize, lakini kwa Excel, kwa formula hii ya Flash Fill utaandika tu zile za juu. Joshua utamwandika hapa, Casanova utamwandika hapa kama ilivyoandikwa, na kama hauwezi basi unaweza ukakopi ili usikosee. Casanova andika kama alivyo, 25 inafahamika 25, Kibaha paste. Okay. Baada ya hapo chukua kwa Joshua chini yake, bonyeza au hold au shikilia Control na E. Shamaliza kuandika mpaka mwisho zote. Vile vile kwenye ya pili Control na E. Shamaliza mpaka mwisho. Vile vile ya umri hivyo hivyo tu, Control E. Vile vile mwisho uta Control na E. Basi unaweza cross check kuprove kama kweli ni sawa. Joshua hapa, Casanova hapa, 25 hapa, Kibaha hapa, nakuja Kasheija vile vile 22 hapa, 50 25 hivyo 38. Tuangalie mwisho na neno Msoma, na hapa kuna Msoma 35, Wankio, Tata yote, Migebuka, Mawese vyote vile vile. Naona. Kwa hiyo hii ndo very simple kwa namna ya kuextract data kutoka kwenye data nyingi, ili kupate uchambuzi wako kama unavyotaka iwe. Basi karibuni sana Zero Masters. Hii ni tip ndogo sana, itakusaidia wewe hapo ulipo ofisini kwako, sababu bosi wako atakuletea data kama hizi, halafu ushindwe kuzitengeneza kwa muda mfupi, badala ya kutumia siku nzima au siku mbili au wiki nzima hadi kazi yenyewe uichukie. Lakini kumbe hapa kazi ungeifurahia, sababu is and clear. Asante sana. This is sounds good, nice and good. I'm signing out.
subscribe kama bado hujasubscribe. Asanteni sana. Hapa ni Zero Masters.